Mpenzi mtazamaji, ndiyo hali ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa jijini na Nairobi siku hii ya leo, siku ambayo Raila Odinga alikuwa ameahidi kwamba ni siku ya kuikomboa taifa la Kenya kwa serikali yake bwana William Samoei Ruto, ambayo kulingana na Raila Odinga anasema kwamba ni serikali ya kunyanyasa wa Kenya, serikali ya kunyanyasa wananchi ambao waliwachagua. Sasa Raila Amolo Odinga anatarajiwa kufika wakati wote kuanzia sasa hivi Kamkunji Grounds hapa jijini Nairobi, ambapo atakuwa anaongoza maandamano hapa Kamkunji Grounds. Lakini pia viongozi wengine wa Azimio la Umoja wameweza kugawanya ama wameweza kugawana sehemu mbalimbali hapa jijini Nairobi na sehemu mbalimbali, kwa sababu kama Kalonzo Musyoka atakuwa huko Machakos na wataendelea na maandamano huko. Kwa hivyo siku ya leo viongozi wote hawatakuwa mahali pamoja hapa Nairobi, watakuwa sehemu mbalimbali. Zidi kusubscribe.